Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Hiyo haitoshi. Bwana Yesu apewe sifa. Si tunasherekea. Bwana Yesu apewe sifa. Ama nija. Msijali hata mwezi maliza zile ziko huko. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka tushangilie alafu tumkaribishe baba yetu. Maana ndio wakati ambao na masaa yeye ndiye mwanzilishi na ndiye baba wa madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa heshima ananyenyekea sana ninapomkaribisha kwa ajili ya masaa. Najua tumewagojea. Nimkaribishe, si nimkaribishe, unisaidie kumkaribisha kwa shangwe na vigeregere ninapompa kipasa sauti aweze kutuelekeza hapo pengine. Mko tayari? Nitahesabu moja mpaka saba. Mara ya saba shangilia, furahia mbele za Bwana na Mungu atakutenda mema. 1 2 3 4 5 6 7 shangilia.
mtu hapa Naivasha tumeambiwa hivi. Wale maadui wamekuwa tukupiga. Wale maadui wamekuwa tukifuata nyuma. Baby sister, sisi leo kuna wale maadui wamekuwa nyuma yako. Baby sister, sisi leo